Hadi kama we mimi. Na mbona si wote tunafikiria kitu moja? Mimi hadi hata natafuta bwana, hata naachana na shule. Mimi afadhali hata pesa nileta hapa kampo. Ningepelekwa tu hata kama ni mechanics nijifunze. Jua kuna kitu na gain. Ama heri hata ufungue biashara na huko. Lakini sasa mimi mbenye naona, mimi sasa hata hii masomo, juu mzazi ashalipa pesa mingi. Mimi naona mimi nataka nioe. Mimi nimedecide. Mimi nikipata bwana mzuri, mimi naolewa. Ati bwana mzuri? Sasa mimi ndio naitwa mzuri sasa nimekaribia. Mimi ndio mzuri. Tutaona, si bado tuko sasa. Si tuko tutaona, tuone saa hii si umesema unataka uoleke. Alafu mimi nataka nioe. Sasa tuone basi. Lakini sasa unajua inaanzaka polepole. Si ati mtaona. Oh, si ni polepole. Tushaanza hivi. Unaona venye tushaanza hivi. Ndio tutaendelea. Wewe unaonaje? Lakini sasa wewe venye unaona kwa moyo wako unaweza nipenda? Naweza. Unaweza nipenda, sema wacha kushukushuku, unaweza nipenda? Sisemi, naweza. Unaweza nipenda? Hebu nionyeshe kama unaweza nipenda. Naweza. Ai, sweetie. Hadi niingize kwa nyumba. Love. Ai, nyumba iko na joto na ukiongeza joto inaweza chomeka. Acha hizo. Ai, love, acha nikwambie. Kuna msichana mwingine ambaye ananisumbuanga. Ni nani? Unajua nani? Huyu anaitwa nani? Tutapenda. Nani? Nili. Ai, Nili ananipendanga. Tunaona tumependana. Nili mgeni? Ananitakanga ule wa class. Ule yako na dede moyo Nili. Huyo mwenye. Ai, anakutaka aje. Love, si unajua wewe ndio namba 1. Anakutaka aje. Aje, anakutaka aje. Si ananitaka kimapenzi lakini nilimkataza. Nilimwambia ajikate kubwa kubwa. Unajua huyo ni mambo ya baba yake ni tajiri, hiyo sio mapenzi. Sio mapenzi ni yako na yangu. Ya maskini tujaribu. Lakini wewe una pingine unataka huyo tajiri. Hapana langu. Hai. Si tunaweza ingia kwa nyumba? Tunaweza. Lakini wewe uko na tabia mbaya. Hey. Nini? Kwani mbaya na nyinyi? Kwani kuna nini? Unaniongeleshaje wewe? Kwani kuna nini? Unajua ni nani? Wewe busema mimi ni nani? Ngoja. Sipendi hizo ujinga ona. Ona mimi napendanga. Na roho ikipenda imeshapenda. Sitaki ujinga, wewe ni nani? Ati nini? Hebu songa, wewe ni nani? Sasa. Wewe ni nani? Sio. Vita si hapa. Vita si wapi? Twende. Unataka twende. Ngoja. Tuende kwa hiyo field unatakangu. Ai, nini mbaya? Nini mbaya tafadhali? Nini mbaya? Ai, si nilikwambia shule tumechoka nayo. Angalia sasa vituko zinafika kwa shule. Tafadhali tutuoane. Mimi hata sikiani nishanunua jiko na nishanunua sufuria, nishanunua kila kitu, si ndio? Tuwekane. Ai ai ai, hii mambo sitakubali. Kwa shule ati hizi mambo za mapenzi. Hapana, tafadhali tu basi tukae kama bibi na bwana tuzae watoto. Ai, hapana. Sasa ufanyaje? Kitu yenye iko. Mimi nataka ni kuwa officially. Sasa for the time being ata hii hostel, tutawacha alafu tukomboe nyumba inje. Sawa, haina shida. Si ndio basi, situende, tuende, sweetie.